Hello guys, habari zenu, karibuni katika channel yangu ya Ilham Marshad. Katika video yetu ya leo tutajifunza kupika supu ya samaki. Ni rahisi sana na yenye ladha nzuri zaidi. Na kama hujasubscribe katika channel yangu, basi naomba usisahau kusubscribe hapo chini na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Mahitaji yetu ni kama hayo. Nimeweka kwa maandishi ya English pamoja na Kiswahili. Kwa kwanza recipe yetu au pishi yetu wa leo wa supu, tutaweka samaki katika sufuria ambao wameshasafishwa. Kijiko kimoja cha mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi. Chumvi kiasi kijiko kimoja, unaweza kuongeza au kupunguza. Vipande vya viazi, unaweza kuweka hata ndizi mbichi. Hoho zilizokatwa katwa, vitunguu maji pamoja na karoti. Utaweka na kijiko kimoja cha chai cha karipoda. Karipoda ni mchanganyiko wa viungo tofauti tofauti wa mchuzi. Kama hauna, unaweza kuweka bizari nzima ya unga na pilipili manga ya unga. Utakamulia na ndimu na utaweka maji ya kuweza kuchemsha supu yako vizuri. Na kama unataka testi zaidi, utaweka kijiko kimoja cha mafuta, sio lazima. Changanya vizuri na ufunike kiasi cha dakika 10 mpaka 15 kwa moto wa kiasi, na supu yako itakuwa tayari kama mnavyoona. Kama utahitaji supu iwe chache, utaendelea kuiacha jikoni mpaka utakapofikia kiwango ambacho umeridhika nacho. I hope mmependa na mmefurahia upishi huu. Natumai mtajaribu pia, na mnaweza kunipa mrejesho katika comment hapo chini. Vile vile unaweza kucomment kama una maoni yoyote, na unaweza kushare hii video na marafiki zako waweze kujifunza kwa pamoja. Na asanteni kwa kuangalia video hii.